Nimesikiza hapa viongozi, mheshimiwa Mungaro, mheshimiwa Tungule, mheshimiwa wetu MCA wameongea na wote walikuwa na lalama za kwamba ndovu wana shida na wametuhangaisha. Nimejaribu kupigia waziri sikumpata, lakini nimepigia DG wa KWS na nikamwambia kama hako na habari na ni mipango gani iliyoko. Amesema kwa sasa kuna ndovu 400 kutoka Tsavo ambao walivunja na kutoka na wakakuja sehemu hizi za Kilifi. Na kile kitu ambacho kiko ni kwamba wanashughulikia hilo swala, lakini mimi nataka niseme amesema kutakuwa na malipo ya wale ambao wameathirika, lakini hayo malipo hayaridhishi, ni kidogo sana. Mtu anaambiwa analipa shilingi 800, hata mimi kwa sijajua hiyo. No, elfu nane. Shilingi nane? What? Ehe. Sasa ni mawili. Hayo malipo ni machache. Na nafikiri mimi nitaenda kukaa na DG kwa sababu hii county mimi nimetoka huku na watu wetu wanaathirika. Lakini kama kilio kitasikika, mimi nataka kusema hivi. Mimi na sababu ni mwenye serikali. Si mimi ndio serikali. Mimi nataka niwaambie ya kwamba tusichukue hatua kwa mikono yetu ya kuwaua hawa ndovu. Kwa sababu ndovu hapa nchini Kenya wanalindwa kama wanavyolindwa wananchi wa Kenya. Na kitu ambacho nataka niseme, haya malipo hayawezi kusustain watu wetu wakati wameathiriwa na hawa wanyama. Kwa hivyo it is either waziri ahakikisha ya kwamba amevuta soksi zake juu, la sivyo hata mimi nitaungana na Tungule. Huna baga ligo nyamazi. Fulele wana manaka ukea baga ya waziri anapanda ndege animale huze kuku. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka niungane mkono na nyinyi kabisa, na mimi pia nikatae kabisa kwamba serikali tutajizatiti tuhakikisha haya masuala ya wananchi kuhangaishwa na ndovu yameisha. Unaona kutasha halwa hiyo. Tunashukuru Mungu atuletea mvua. Tumuombe mwavuli ule. Na mvua ilikuja kwa wingi vizuri, lakini kwa sababu wananchi walikosa mbegu hawakuweza kupanda sehemu kubwa kubwa. Lakini la kusikitisha ni vile hata ile kidogo ambayo waliweza kupanda, ndovu pia walikuja wakaja haribu. Mheshimiwa gavana na mheshimiwa waziri, nzovu makuza kwa unjiku. Kwa mara ya kwanza mimi naona maiho ganzovu. Hata kwa tafu ni chenda seona tafisho. Osini mambala kwa tafu makiza kukuma manaishi na hatu. Tumejaribu kama viongozi kusukuma KWS na hao pia wamejaribu, lakini ni kama ambao wameshindwa, kwa sababu waliongeza hata idadi ya game rangers hapa Bamba, wakaleta gari ya kufanya patrols, wakaleta ndege, lakini kufikia sahihi bado ndovu hawajaenda. Ndugu zangu, baki sahihi heri mheshimiwa Shamba ni kuafu maganzof. Na mimi nataka nikwambie waziri na gavana, maana mwenyeseki ya WS fika pigila simu kama za zikitiki. Lakini mwakisikila kwa la ganzofu kukwa mwema nakunzi osini kukwa. Haita kuwa sawa. Wananchi wameteseka, mimea yao imeharibiwa, mashamba yao yameharibiwa, na hakuna hatua ambayo serikali inachukua. Lakini sahi serikali ikisikia tu kuna ndovu wamewawa, wataleta mpaka waziri atakuja huko wakati huo. Sasa sisi nataka tumekuwa tutaua ndovu ndio waziri akuje, waziri wa utalii wa wanyamapori aje aone vile tunafanya. Ile shida tunapata hapa. Tunafanya hivi kwa sababu tuna uchungu sana, kwa sababu tulikuwa tunajua kuwa sasa hivi vile Mungu amechelewa mvua, mambo ya njaa ndani ya Ganze itakuwa imeshi. Na wananchi walijibidisha sana. Hata kama mbegu ilikuwa haitoshi, hata kama walikuwa hawana pesa ya kulima mashamba yao, lakini walijitahidi. Marima na nzala, marima na tabunyenji, ili mazikombo ile katika unza ambayo mazikombo ni kwa miaka mingi. Lakini sasa hii
yale matumaini yao yote yameisha kwa sababu ndovu wameachiliwa kutoka Tsavo, wamekuja huku, wameharibu kila kitu. Halafu mambo ya compensation pia nayo ni process kubwa sana na gali. Kwa sababu inasemekana ukitaka compensation natakana uende ukachukue fomu Gede. Nani ambaye anatikija kutoka hapa paka Gede? Ndio tikitunga kulaunga ama unakwenda unakwenda male fomu ya eneo ya Kuzaziranzo. Halafu pia tunaambiwa kuwa compensation yani mguwa mwenga ni shilingi nane. Mguwa mwenga ni shilingi nane. Sasa kama mahindi yako yameliwa ni 1000, that means utapata shilingi 2000. Utapata shilingi 8000. Hiyo 8000 hiyo bino kire kire na kete mara nyingi. Tunakutuma waziri ndio ongee na waziri wenzako. Tunataka hii shida ya ndovu ipate suluhu la kudumu. Lakini kama kamdaenda visual, sisi tunasifunda la watu wako kwa sababu mwanzo kuna tabu na kuna nyama. Na mwanzo mwangake fa beni nyama mtamzima haa. Furia ta hutosheke hebuze. Mimi nakushukuru kwa ile huduma ambayo umetuletea ya chakula. Hii inamaanisha kuwa unatujali na tunakuombea uendelee kutukumbuka kama wakazi wa Bamba, uendelee kutukumbuka kama wakazi wa Ganze. Na pia ukienda kule Nairobi mwambie mheshimiwa William Ruto kuwa sisi kama wakazi wa Bamba tuko pamoja na yeye na tutaendelea kumuunga mkono kuhakikisha kuwa malengo yake ya serikali yake yanaweza kutimia.